say, man, must be missing an angel, 'cause you're standing here by my side. I know this sounds like some cheesy line, oh, but when you smile, you make me just melt inside. And I tell you sweet nothings every time you come. Get over your shortcomings, it's never grow apart. Whoa, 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 whoa. Kesha usiku mzima hata taa ikazima. Ati what? Nasema nilikesha usiku mzima hata taa ikazima. Lazima ningefanya hima niroroe yaliomtima. Nilijihisi siko mzima, siku mzima ni kulima ni kama na sakabima. Sipati hata yangu sima. Kodi ya nyumba sijalipa, ukoloni mamboleo, nafanya kazi kusota, time kwa mbota inasonga. Maisha imenibonda, hapa nazidi kukonda. Hata hivyo nazidi kuota, ati siku moja nitapata wangu nyota. Anizalie kadota, niweze kujipanga hii maisha ya upweke dige hota. Aheri, aheri. Ahe, ahe, ahe. Kwa hivyo kwa uwanja watajitosa, moja moja nichague nitakaye mposa. Rosa, hey, Rosa, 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 ah, Rosa. Ingia ndani dondosa, waonesho uko na diploma, kwanza ni ya beauty masomo haujakosa. Makosa mapenzi yako na pesa imezidi unga imetokota ikaoza, kwa hivyo unaweza toka. Toka, toka, toka. Maria. Maria, Maria. Maria. Ako wapi Maria? Maria. Maria ingia ndani, tabasamu kidogo, onesha mwanya jishike sita, hakuna kusita, chini kwa chini pinda mgongo. Nione kama unaweza niangushia mtoto. Apo sawa. Wanasema mwanamke ni tabia, vayo anayo. Maria ana urembo, Rosa amesoma. Sasa ni masomo, urembo, ama tabia. Kuchagua bibi imekuwa karia. Ahinya, ahe, ahe, aheri. Aheri, ahinya, ahe, ahe, aheri. Babu yangu aliniambia, usiangalie kiuno na size ya kifua. Aje utakosaje? Jaribu kuangazia zaidi ya maumbile. Oh, okay. Pia usisahau kujua kimsitikisacho. Kimsitaka ango. Kimsitikisacho, asiwe muoga, maisha huwageuka. Lakini mkiwa kimoja, hakuna chawa hamwezi vunja. Ahe,
Amazing. Put your hands together one more time for the three guys.